my people, it's Mark Media Kenya TV again. Kama kawaida mtu wangu, tunakuwa tunawaletea beto mbalimbali. Alright, and today ndani ya Mark Media Kenya TV hapa niko na washikaji, tumekutana kwenye kiganjo. Alright, na nikiongelea kiganjo wanangu mnaelewa naongelea nini au sio? Kwanza nipige tama la maji afu ndo tuendelee. So leo iko hivi. Leo ni bato ya mziki, leo ni bato ya ngoma, lakini hii ya leo sitaita bato, ngoja niite interview. Alright, kama ambavyo nilikuwa nimekwisha kuachana wali, leo hapa nitakuwa na mwanangu Gido Safari. Alafu tofauti na hivyo, kando yake ana msanii mwenzie, sijui anaitwa nani, hebu acha tupe majina yake kwanza. Anaitwa Black Shine. So hapa mkono wangu wa kushoto niko na Gido Safari, mkono wangu wa kulia niko na Black Shine. Alright, hawa ni young stars, nguli wadogo wa mziki. Ngoja nitumie jina hilo, na mimi wananiita presenter Rioba Kohe. Kama kawaida tunakuaga tunakiwasha kutoka ndani ya Mark Media Kenya TV, au sio wanangu? So leo mwanangu huyu hapa anafanya mziki na mwanangu huyu hapa anafanya mziki, lakini kindani zaidi ngoja nianze na mwanangu aliyoko mkono wa kulia. Safi. Sasa ametuambia anaitwa Black Shine. Tunataka tujue Black Shine kindani zaidi ni nani. Black Shine anajishughulisha na nini kando na mziki? Na Black Shine alijuaje kwamba ana kipaji cha mziki? Alright? Na je, alipoanza mziki, familia inamchukuliaje Black Shine kwenye safari yake ya mziki? Na akiwa kwenye mziki, ni msanii mgani ambaye anampa yeye motisha kujua kwamba mziki unalipa? Safi? Nafikiri kufikia hapo tumeelewana. Oya mwanangu, upo tayari? Nipo tayari. Upo tayari? Nipo tayari. Mwanangu naona kajiamini sana huko. Sasa Black Shine. Yeah. Nimesema naanza na Black Shine huko. Sasa Black Shine, nataka utueleze nyumbani ni wapi? Unafanya nini? Unajishughulisha na nini? Na ulijuaje kwamba we Black Shine una kipaji cha mziki? Safi. Yeah. Na ni watu gani na ambao wanakuinspire? Watu fulani ambao wanakupa moyo endelea. Sawa? Ndiyo. Na we Black Shine umeamua kujitupa kwenye mziki. Safi. Ndiyo. Familia yako inachukuliaje safari yako ya mziki? Safi. Na uko na marafiki. Marafiki wanakushauri nini? Kuna ushauri wa rafiki, kuna ushauri wa familia. Safi. Wao wanasema nini kuhusu mziki? So nafikiri hapa tutakuwa tunaanza history yako ya moja kwa moja. Safi. Utakuwa unatueleza mwanzo mwisho wa historia yako nzima ya kimziki, au sio? Mwanangu twende naro. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi nilitambua kwamba najua kuimba tangu nikiwa mdogo. Unaona? Nilianza kwenye shule ya mzingi kule Seronga. Nilikuwa nasoma kule Seronga. Kulikuwa na demu mmoja hivi alikuwa anajua kuimba sana. Unaona? Mwanangu hapo kwenye demu hapo nimerogea hapo. Hapo kwenye demu hapo. Mwanangu hapo mimi siacho nyuma, si mnajua maneno mtu aumbea. Demu alikuwa anaitwa nani vile? Yule demu alikuwa anaitwa Morin. Sasa mimi nilipokuwa namuona anapenda kuimba sana. Na mimi nikaanza zangu za kuchana afu zile nikaanza sana nikapenda kumsikiliza huyu msanii mmoja wa bongo anaitwa Stamina. Nikaanza kumsikiliza ghafla bila ya kujua mimi nikajikuta nimeanza kuchana kidogo na kule kuongeza nikajikuta nachana zaidi. Unaona? Sasa hapo nikagundua kwamba kumbe kipaji kilalia. Mwanangu hapo kwenye kuchana hapo. Umesema kwamba ulikuwa ukimsikiza Stamina sana. Safi. Lakini sasa hivi swali kuu ni kwamba ni aina gani ya muziki unaofanya? Ni bongo flavor au upo kwenye michano upande wa pili huku? Mshikaji wangu mimi naona kabisa ni kama nimebarikiwa pote. Umebarikiwa pote. Kwa sababu naweza nikatunga bongo flavor na ikiwemo hip hop naweza nikatunga pia. Unaona? So popote mimi naweza. Lakini gani unahisi kwamba nikipewa hii nitafanya zaidi ya hii? Yaani ni gani ambao unajihisi unafanya? Yaani ukifanya mpaka mtu atasema enyewe dogo anafanya.
Ni Bongo Flava sana sana. Sana sana. Yeah. Kuna kibao chochote labda mshai kukiachia? Kipo. Mwanangu, hebu turudi hapo kwa Morini hapo mwanangu. Mimi sijaridhika hapo ujue. Hebu tuendelee. Morini kafanyaje? Huyu demo alikuwa anapenda sana kuimba Bongo Flava. Sasa na mimi pale aliposikia kama najua akaanza kunipa morale, akasema usilalie kipaji, una talanta. Sasa alipokuwa ananipa moyo, nami nikaendelea yale mazoezi yangu mdogo nikiwa ndani. Sometimes nilikuwa najifanya kama ni mgonjwa, najifungia ndani, naendelea mazoezi, unaona? Unapiga mashairi kupiga. Sasa hivyo nikaendelea, ndipo sasa unajua wanasemaga Waislamu wanajuana kwa firemba. Sasa katika kutembea kwangu nikakutana na mshikaji wangu Gidi hapa. Gidi akani. Gidi, pokea hayo maua mwanangu. Asante, nashukuru sana jamaa. Yani hapa na wanyama wawili wakali mwanangu, ni ndani ya Mag Media Kenya TV Nurturing Talent, kama ambavyo nakwambiaga siku zote kwamba sisi hapa hatulalishi mwanangu, mziki ndo jambo letu, au sio? Hebu tuendelee kusikiza washikaji wanasemaje kwanza. Sasa nilipokutana na mshikaji wangu Gidi, ndo akaniuliza, mshikaji, mbona nasikia kama unajua kuimba? Kamuuliza, ushanisikia sehemu? Akasema sijawahi kusikia sehemu, ila nasikia kwa watu tu anasema kwamba unajua kuimba. So na mimi sikumwongopea, nikamwambia hebu kidogo. Kuna mtu anapiga hapo kidogo. Oye wanangu, yani hapa tunasemanga kwamba mambo ni mingi, masaa ndo machache. Right? Na hapa mwanangu alikuwa anatueleza jinsi gani alipatana na Gidi. Lakini kidogo tu kwamba niombe samanini. Kuna mishemishe, si unaelewa tena kwenye maisha rongorongo lazima. Alright? Kwa hiyo tunaendelea na interview. Mwanangu akakutana na Gidi. Alright? Afu ikaweje sasa? Sasa nilipokutana na Gidi, jamaa akaniambia ashawaisikia kwa watu kwamba mimi najua kuimba. Sasa katika zile harakati mimi sikumwongopea, wala sikutaka kudanganya, nikamwambia hiyo ni sure. Sasa jamaa alitaka kudhibitisha kama ni kweli. Akaniambia nipe mchongo kidogo. Sasa pale nikachana. Jamaa akasema enyewe unaweza na unatisha. Na vipi mwanangu? Na sasa hivi tuseme kwamba tukiendelea, kabla tuendelee sana, unajua kuna kusahau. Alright? Tuseme kwamba ngoja nikupe nafasi kidogo tu. Nafasi kidogo ili uweze kutupa kionjo cha asili. Utamu. Unajua hip hop ni utamu mwanangu. Na utamu ni hisia. Na hisia ni mziki. Na mziki ni hip hop, au sio? Unaweza kutupa kitu kidogo kabla tuendelee? Hip hop. Fresh. Sababu najiamini. Siwezi kosa. Wanasema kwamba ushujaa ufizi kwenye kwenye meno. Na upo mjengoni hapa. Hebu tupe kionjo kidogo afu tuendelee. Sawa. Haina shida. Sikia. Kwanza mimi nimetoka mbari, huku nimekuja tu kusakamari. Mama linambia mwana kuwa uyaone chari, kidhani ni magari na manyumba mazuri, kumbe mangaiko ya dunia ya kusakamari. Hapo nimesikia magari, nimesikia mangaiko na kusaka mali. Acha wanangu. Hicho kionjo tu. Kionjo tu. Na labda kama na vipi mwanangu, ushawahi labda kurekodi nyimbo yoyote? Nisha rekodi na Gidi moja ambayo ni kwenye hiyo ngoma mimi nimeimba Bongo Flava, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema kwamba napenda sana Bongo Flava kuliko hip hop. Lakini kote unaweza? Kote naweza na najiamini pia. Sema napenda tu sana Bongo Flava. Alright. Na jina lako kidogo limenishtua mwanangu, unaona? Na kama ambavyo tunajua kwenye kazi yoyote, iwe sanaa iwe nini, tunaanza na jina.
Safi. Kabisa. Umelisema jina lako. Ndio. Safi. Ulikaje ukalichekecha ambako ukajua kwamba hili jina kiusanii litaniuza mimi? Unajua katika kwanza kulingana na mtazamo wangu, unaona, niliona kwanza kabisa kwenye kara nilijiona kabisa mimi ni Blackie. Unaona? Afu nikaona katika kipaji mimi ni Shine. Unaona, nikashine kwa kuimba na Hapo mwanangu umenipiga ngumi bila ifaa niongea akili Gidie. Kubaliana tu na jamaa alichokiongea kwa sababu yeye ni Shine, unaona, kwenye kuimba na Shine, ana uwezo wa kuimba na kumtazama kweli yeye ni Black. Hilo unaweza kujiuliza, mbona wote ni Black lakini sijajiita Black? Kwa sema jamaa kwa somehow creative. Alright? Na Black Shine. Sasa mwanangu, nafikiri kwamba umetueleza historia yako. Ndio. Umetueleza ulivyoanza muziki. Umesema ulikuwa pale high school na demo anaitwa Morin. Naam. Mkaweza kupiga story pale. Right? Akakuinspire kwenye muziki. Naam. Kidogo tu nikuulize kuhusu Morin. Baada ya Morin kukuinspire kwamba unaweza kufanya muziki, yeye aliishia wapi kwenye muziki? Huyo dem nilijaribu kumfuatilia baada ya mimi sasa nimepiga zoezi kabisa, nimeona nimeiva. Sasa sema nilijaribu tu kumfuatilia afu hakupatikana, yani sikumpata, ni kama alienda mbali. Okay, tuseme kwamba hujawahi kusikia chochote kuhusu yeye. Hamna. Kwa ukajua hapo tayari umekipoteza kipaji, umempoteza mwenzio, umempoteza rafiki. Ndiyo. Ambaye labda ulizani kwamba mnaweza mkasukumana kwenye gurudumu mufike mahali. Ndiyo. Alright? Ndiyo. Nimejaribu kusikiza kimfano sasa tuseme kuna washikaji, kuna watu wanataka kusapoti au sio? Unajua tukiongelea sapoti sasa hivi ukijaribu kuangalia sio kama kitambo. Kitambo walikuwa wanaangazia mambo na CD. Unaona, muziki ulikuwa unauzika ki-CD, ki-DVD, unaona? Yani walikuwa na ban CD, unaona? Na kuna zile santuri za kitambo. Lakini sasa hivi ukiangalia mambo yako digital. Nikitaka ngoma yako naingia Facebook, YouTube, TikTok ama kwa mtandao wote ule wa kijamii na kutafuta pale napata kudownload ngoma yako, sio? Lakini nataka unieleze kidogo ama uniambie mimi pamoja na watazamaji na mashabiki wetu kwamba je, mtu akitaka kukutafuta kwenye mitandao ya kijamii anakupataje? Labda sema akishaandika tu au yani kabisa mwenye anataka kunifuatilia au kunipata katika mitandao, andike tu pale Black Shine Boy. Black Shine Boy, TikTok, YouTube, popote pale, mitandao yote ya kijamii. Na ni kazi gani ambao umeipiga tofauti na collab yako wewe na Gidi wa Safari? Safi. Ni collab gani au ni ngoma gani na ambayo labda umewahi kuiandaa ghafla ya wewe kukutana na kabla ya wewe kukutana na Gidi hapa? Kuna ngoma yote labda umewahi kuandaa tofauti na hiyo ambayo umeandaa na Gidi? Hamna. Sema kwamba Gidi alikutunuku ndio ilikuwa ngoma yenu ya kwanza. Sema mshikaji wangu Gidi, mimi shamkubali tu kwa sababu yeye ndio mtu wa kwanza yani kunaonesha njia ya studio. Gidi, mwanangu sijui niseme nini, lakini acha tunaombea wanangu, wanasemanga mkitusupport tutafika mbali. Unaona? Bila support yenu hatuendi mahali. Sisi ni nyinyi na nyinyi ni sisi. Yaani sisi ni Mac Media na Mac Media ni nyinyi hapo. Maana bila nyinyi sisi hatuwezi kusonga mbali. Safi. Gidi. Nafikiri Black Shine kwa upande wako tumekusikiza. Ngoja nimalizane na mwenzio upande wa pili huko. Tukishamalizana na yeye, alafu sasa hapo mimi tutaachia hilo dude ambalo mmetoa nyinyi. Umesema dude linaitwaje hili? Hilo dude ni Kibogoyo. Kibogoyo. Nangu hivi nina meno yote kweli? Ama ilikuwa inaongelea Kibogoyo mkani? Jana kunaweza tukasema ni Kibogoyo afu kumbe mkute mtu ambaye mmekaa naye hapa ana meno, au kati yenu kuna mwenye ni Kibogoyo. Gidi, cheka kidogo mwanangu kwanza tuone. Au wewe Kibogoyo? Shakubali, sio Kibogoyo nafikiria wewe amna. Sio Kibogoyo nafikiria mimi. Ni gani hiyo? Ni nyimbo inaitwa Kibogoyo. Nyimbo inaitwa Kibogoyo. Da, mwanangu mimi hiyo lazima niitegee kidogo kwanza. Black Shine hapa yeye anaona shine kweli. Sasa tutachane na hiyo mwanangu. Gidi. Narudi kwako hapa. Narudi kwako upande wa pili huko. Sasa mwanangu,
mimi sitaanza na mambo mengi. Kwanza umeniambia unaitwa Gidi wa Safari. Mimi nataka kujua kwanza historia ya jina lako peke yako. Gidi wa Safari ni nani? Na ulifikiriaje ambako ukajiita wa Safari? Ilikuwa kuaje ambako ukajiita Gidi wa Safari? Bwana, mimi ni msanii na nafanya mziki, unaona bwana. Na katika maisha yangu mimi bado sijafika ndipo toka napoelekea, bado nipo kwenye safari. Kwa hivyo ndipo napoelekea bado sijafika, ina maana ndio kajiwekea Gidi wa Safari, kajiita Gidi wa Safari. Ina maana mimi ni wa safari. Kitu gani kilikuinspire wewe mpaka ukajipa jina la wa Safari? Kwa sababu ukijaribu kuangalia kwenye nchi yetu hii, ukijipa jina ni kama kuna magumu fulani umeyapitia mpaka ukafika hatua fulani, unaona? Kimfano tukijaribu kuangalia, kuna mtu kama Uhuru Kenyatta, right? Huyo ni rais mstaafu, si ndio? Uhuru Kenyatta. Kitu kisababisha akaitwa Uhuru ni kwa sababu alizaliwa kipindi Kenya ilikuwa inafanyaje? Inapata uhuru. Unaona? Akaitwa Uhuru. Unaona? Kwa ukijaribu kuangalia majina mengi yanatokana na scenario. Kama sio jina ambalo umekuwa named after, yani jina ambalo umeitanishwa na mtu fulani, unakuta kwamba jina hilo linakuja kutokana na sababu fulani, unaona? Lakini wewe Gidi umesema kwamba muziki ni safari. Safi. Na umejiingiza kwenye safari ya muziki. Lakini sasa mpaka uje ujiite Safari, unaona? Ni lazima kuna vitu umevipitia. Mpaka uje ufike hapa ukutane na Black Shine hapa umpige support. Lazima kuna makubwa mengi umeyapitia mwanangu, unaona? Lakini sasa nyuma ya jina lako, safi, nyuma ya pazia kwenye jina hapo, nataka kujua sasa kindani zaidi. Gidi ni nani? Ulianzaje muziki? Na ni kitu gani kilikuinspire wewe kuingia kwenye muziki? Na tofauti na muziki unafanya nini mwanangu? Mimi hapa kwanza nianze na swali lako la kwanza ulioniuliza. Ndifanyaje nikafikia hapa, kwa sababu hilo jina linaonekana kama limekupa stress kidogo mwanangu. Unaona? Mimi siwezi nikadanganya, haki ya Mungu uongo mbaya. Roho inadunda. Eti. Wazi. Sasa mimi kweli damu yangu ni kuweke wazi na niweke mashabiki wazi kwamba sisi ni watu, sio wanadamu. Unaona? Sisi ni watu, ila wanadamu watu ni wengi sana duniani, lakini wanadamu ni wachache zaidi. Unaona? Na hapo kwenye wanadamu hapo ni sawa. Na mimi unanihesabu wapi? Tuendelee. Mungu ndo anajua. Unajua bwana, ni mambo ya kifamilia tu bwana. Unajua mimi nimeelewa tu na babangu mkubwa, unaona? Sema umelelewa na single parent. Mwanangu pole sana. Asante sana basi. Unajua bwana, katika maisha yangu mimi kweli nimeishi maisha mengine ambayo ni ajabu sana. Na sikuwa tarajia kama nitakuja kuwa star. Lakini nashukuru sana Mungu, japokuwa siwezi nikasema kwamba baba mkubwa ndo alininyima mimi uwezo. Unaona, alinyima shule. Unaona, tuseme alikuwa ananipambania tu. Lakini kibahati mbaya akafikia sehemu akaona kama labda ananichanganya hivyo, anataka naache shule, unaona? Basi mimi nikaona basi ni sawa, ngoja niache shule, nijipambanie kivyangu, nipambanie angalau hata kaka zangu wasome, unaona? Ebo kidogo kwanza. Naam. Turudi hapo kwenye swala la baba mkubwa kutaka wewe uache shule. Safi. Unajua ulijiita wa Safari, na tunajua kila safari ni dua. Sio? Umesema kwamba babako mkubwa kuniradi. Akakukataza wewe shule. Sio kama alinikataza, lakini kuna vitu ambavyo alikuwa anaifanya vinaonyesha kabisa alikuwa ananyima nisisome. Kama kipi hicho ambacho labda kilikufanya uhisi kwamba unajua bwana, wanasema kwamba mtu mzima ni mtoto aliyokuwa na mtoto ni mtu mzima anayekuwa. Unaona? Kwa hivyo usimfanyie mtoto mabaya ukazaa kesho hata kuwa. Unaona? Sikiza nikwambie damu yangu. Sawa. Mimi nilikuwa naenda shule. Sawa. Nilikuwa naenda shule. Kwanza kabla tuendelee, uliishia darasa la ngapi hapo kwenye kusoma? Nilishia darasa la 7. Nilishia darasa la 7. Kwa hivyo wakati nilikuwa naenda shule, baba mkubwa wangu mimi kweli ni mwalimu, ila alikuwa anatumia pombe. Sawa. Kwa hivyo kuna muda fulani hivi tuliagizwa hela mtihani bwana, si unajua mambo ya shule.
Sasa mwalimu mkuu mimi alikuwa anajua kabisa dogo ana uwezo, kwa wana uwezo wa kumsomesha dogo, ngoja nimlipie ofa, unaona. Lakini baba mkubwa alitokea, akaja akamwambiaje, huyu mtoto ana bonge la simu. Ile simu ameitoa wapi? Unaona? Yaani sema sasa simu ikaleta tatizo. Ikaleta tatizo. Hiyo hela yenye ameenda kununua simu. Akakuja kulipa mtihani. Unaona? Siku nyingine tena ikuishia hapo. Hiyo siku ndio ilifanya kabisa mimi nikaacha shule. Unaona? Hiyo siku ilitokeaje? Nimekuja shuleni. Sawa. Amekuja mpaka kwa darasa letu, amenichukua. Sina kosa lolote, mtoto wa watu, nimetulia tu. Unaona, najisomea. Akanichukua mpaka ofisini. Akaenda mpaka kwa mwalimu mkuu, walimu wote si unajua tena wa ofisini. Akamwambia kwamba huyu mtoto mimi nimempata kwenye baa na kunywa pombe. Unaona? Babako mkubwa. Baba mkubwa anakunywa pombe, sasa mimi ndo nakunywa pombe. Unaona? Mimi najua tangu totoni mwangu mimi mpaka sasa hivi sidhani kama nishawajaribisha hata kunywa pombe, nisikia hata harufu yake. Ila nasikia tu watu wanalewa tu, wanakunywa pombe wanalewa, lakini mimi kweli wa Mungu sijawahi kunywa pombe. Iko kitu kinuma sana. Na nililia sana, nikaamua kuachana shule. Nilipoachana shule, pole mwanangu. Asante sana. Najua umeyapitia. Nilipoachana shule, nikaamua kutafuta kazi nifanye ili ndugu zangu niweze kuwasomesha, unaona. Nilikuwa najaribu lakini kibahati nzuri nikawa napenda kuimba sana, kwa sababu mimi nilikuwa mdogo, siku najitambua kama naweza kuimba. Nilikuwa napenda sana kuimba, ila jamaa fulani hivi ndo akaja akaniambia, brother, nimesikia unaimba, tulikuwa kazini, unasikia unaimba hivi, ni wewe? Nikamwambia ndio brother. Kazi gani ulikuwa baada ya kumaliza, baada ya kuacha shule? Baada ya kuacha shule kutokana na masaibu ya baba mkubwa huyo. Baada ya kuacha shule nilifanya kazi ya mgodi. Kazi ya mgodi. Yani kazi ya mgodi ya mining. Kwa hivyo nikaitafuta hapo, ila jamaa huyo ndo akaja akaniuliza, bwana, nimesikia hapo unaimba hivi, ni wewe? Nikamwambia ndio, ni mimi brother, hivi naweza. Kaniambia sio naweza, unafanya. Unaweza sana. Unaweza sana. Kaambia brother, mimi hakuna mtu yote ambaye ishaniambia kwamba mimi na uwezo. Wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kuniambia. Akaniambiaje? Uishaimba mbele ya watu zaidi hata 5 kuendelea nini? Kaambia hamna, ndio maana hujui kuambia, lakini una kitu. Ila wewe mwenyewe ukijue kama una kitu. Unaona? Hapo ndo kaanza kujigundua una kipaji cha muziki. Naam. Mimi bwana tukaendelea na kazi. Siku moja jamaa akanipa 5,000. Unaona? Akaniambia, bwana, hata kama tutaachana na wewe, nitaenda mbali labda na wewe, kila mtu atafanya mishe zake, unaona, kwa sababu wanadamu wake tunapoteleana bwana, unaona. Kila mtu atafanya mishe zake vyake. Ina maana utakuja kunikumbuka brother, mimi nimekusupport na hela fulani, ndio akanipa 5,000. Unaona? Hela ya Kikenya au ya Bongo? Ile ya Kikenya. 5,000 nikachukua hiyo hela moja kwa moja. Nikataka kwanza niende studio, lakini kitu kikanikataza, kama huyu jamaa vipi, anansifia nini? Unaona, nikataka nijue kama kweli na uwezo. Nikaita mashikaji. Unaona, nikaita mashikaji ili nijue kama na uwezo. Nilivyoimba, mashikaji akaniambia, brother, una kitu. Unaona, walishangilia sana, wakanisupport pia, zikafika 15,000. Unaona, 15,000 kweli. Mimi nilienda nikashuti, nikarekodi nyimbo, sikufanikiwa kushuti. Nyimbo yako ya kwanza ilikuwa inaitwaje hapo? Nyimbo yangu ya kwanza ndio inaitwa Mkombozi. Inaitwa Mkombozi. Kwa hivyo ndivyo enda karekodi. Nikaja bwana, walivyosikia nyimbo wakaniambia, bwana, una uwezo. Wakati hata nilivyoenda studio pale, producer wangu mimi anaitwa Eko. Nilivyoenda studio pale, Eko akaniambia, bwana, hata Mkombozi hii ameproduce Eko. Amna, Mkombozi. Mkombozi ameproduce Yano. Wa wapi huyo? Wa Masaini. Yano ni Masaini. Ni Masai. Wao watu wa Narok kule. Nilivyoenda kwa Eko bwana, Eko akaniambia, aisee, unatisha mdogo wangu. Unaona? Mimi sikajua hiyo ni sifa tu, jamaa ananipa sifa, ninaelewa muziki, unaona? Kwa sababu unajua maproducer wengi wanaangalia hela sana. Wanaangalia hela, hawaangalii dogo atoke nini. Ana nini, anaweza kufanya nini. Naweza kumsupport atoke, unaona? Lakini jamaa Eko ni producer mzuri ambao mimi nilimkubali kwa sababu alinipa moyo mpaka sasa hivi nikaendelea na mpaka nikaja kujulikana kwa star. Kwa hivyo muziki wangu mimi umeniingia kutokana na shida, unaona. Kwa muda mwingine siwezi nikamlaumu mkubwa, mimi siwezi nikamlaumu kwa sababu labda huenda yeye ndo alikuwa njia au daraja wewe kukua.
ujijue, usimame na utambue talanta yako. Kwa kupitia baba mkubwa wewe mshikaji ukajua kwamba ukatambua kwamba una kipaji. Yani mimi kama mimi naweza kusema kwamba yani kipaji changu mimi ni movie tosha. Kipaji changu mimi ni movie tosha. Sema trailer ilipita. Sio movie. Sema ni funzo kwa wengine. Ndio maana nimekuambiaje ni movie ambao wengine watakuwa wanaona wanajaribu kama ambavyo unaisimulia ndani ya Mark Media Kenya TV. Kwa wale wote ambao wanatazama ambao labda wanahisi kwamba wametelekezwa na wazazi au wametelekezwa na familia, wajue kwamba bado ipo nafasi ya kusimama. Kwa hivyo wasikate tamaa, uendelee bwana. Kama una kitu endelea, jipe muda. Kila kitu kinakuja kwa muda bwana. Unaona, utafanikiwa. Hatujai kushindwa tukijitahidi. Na kwa mitandao ya kijamii labda washikaji wakitaka kusupporti watatafuta kwa Gidi wa Safari ya TikTok, platforms zote mtandao yote Gidi wa Safari. Na kuna kitu hapo nilikuwa unajua, kuna mtazamaji labda atataka ajue. Safi. Gidi, kipindi hicho baba mkubwa anakutelekeza hapo. Naomba turudi hapo kwa sababu ni story ambayo imeniguza kidogo. Kwa sababu pia naamini kuna maybe similar cases ambao labda niliwahi kusimulia hapo awali. Pia mimi nikianza safari yangu ya utangazaji mpaka sasa hivi nikaingia chuo, nikasoma, nikahitimu mpaka nafikia hapa sasa hivi. Ndo kisa ambacho nakutana nacho kielezea ambacho kinaendana kabisa na maisha yangu mimi. Lakini mimi cha ajabu sitasema kwamba labda ni mtu au ni baba mdogo au baba mkubwa, ni baba mzazi wa kunizaa mimi hapa. Unaona? Yani ni kitu ambacho hata nikisema nasimulia, yupo hai, yupo hata tunavyozungumza sasa hivi, labda huenda amekuja hapo nyumbani, lakini ni kitu na ambacho mwanangu hata nikianza kusimulia wachache mno ndo watakiamini. Sasa Gidi, na kupitia hapo mamako labda alichukua hatua gani? Unajua single mother sometimes wao ndo wanajua uchungu wa mtoto. Yeye alisemaje, au yeye labda alisema nini kuhusiana na baada hayo yote kutokea? Yeye alikupa ushauri gani kama mwanae wa kumzaa, mwanae wa tumboni? Mamangu wakati alikuwa anatokea yote kweli mimi nilikuwa namficha kwa sababu sikuwa nataka kumgombanisha na baba mkubwa. Unaona? Lakini pia wakati niacha shule, mamangu alinilia sana niweze kurudi shule, huko akisema mimi ndo mkombozi kwake. Unaona? Mimi kwake ndo mkombozi, nitakuja kumkomboa sehemu nimtoe kwenye shida ambayo alikuwa akipitia nyuma. Unaona bwana? Kwa hivyo tuseme tu mamangu mimi. Mamangu wakati alisikia kwamba mimi naimba, alinikataza. Na alilia sana, akaniambia mwanangu unapotea njia. Kama tunavyojua mama na kutia huruma hizi. Turudi shule. Yaani mimi mwanangu aise niwaambie, hakuna mzazi kama mama. Aise sijui niseme nini kwa mama wote duniani, lakini kwa jinsia yote ambao ni ya kike ambao mnakuwa, mimi naomba niwaambie kitu moja kwamba maisha ni safari. Na kama una mama, mheshimu sana mama. Naogopa sana jozi la mama kudondoka kwa sababu yako wewe. Kwa sababu chozi la mama haliwezi kufutika kamwe, lakini chozi la baba linaweza kufutika. Kwa sababu ukijaribu kuangalia wazazi hawa wawili, mama kakubeba miezi 9. Baba yeye alichofanya, aliweka mbegu safi, akaacha michi kizidi kunawiri safi, akatoka zake. Na ndio maana ukijaribu kuangalia sasa hivi duniani single mothers ni wengi sana. Inshallah mimi nasema kwamba Mungu aendelee kuonekania kwa kila kitu ambacho mnafanya single mothers wote, ikiwemo mama wa Gidi. Safi. Kwa sababu kitu ambacho naweza nikwambia wanangu ni kwamba heshima sio utumwa na utumwa sio heshima. Lakini heshima yenyewe imejikita pale na ambapo utafanya kitu cha kukuheshimisha wewe na kuiheshimisha familia yako. Unaona? Nafikiri huenda wengi msielewe na kiangalia nini, lakini ukitaka kujua umuhimu wa mama, muulize mtoto na ambaye hana mama. Yaani mama alitangulia kufariki akamwacha na baba, na hapo ndio utakapotambua umuhimu wa mama. Alright, hebu turudi kwa Gidi kwanza aweze kutumalizia historia yake na mama, alafu turudi waweze kutupa kionjo cha ngoma yao ambao waliweza kushirikiana na Black Shine hapa, alafu mwisho wa siku tupate kufunga mambo na simulizi ya mziki wa siku ya leo.
Niendelea kusema kwamba mamangu alivyokuwa analazimisha nirudi shule, nilikataa kabisa, nilikuwa natoroka, hata silali nyumbani, unaona? Kwa sababu alikuwa anakuja mpaka na viboko, fimbo ananichapa huko akilia, ananiambia mwanangu rudi shule. Na mimi nilikuwa naogopa sana kumuona mamangu anamwaga chozi, unaona? Kwa hivyo alivyoona kabisa nimekataa, naye akaanza kunisupport kimuziki, unaona? Akaniambia mwanangu, kama umekataa shule, basi fanya kazi yako ya muziki. Uenda uwezo wako upo kwenye muziki. Mungu ndo amekupangia hapo. Unaona riziki lako lipo kwenye muziki. Nikamshukuru sana mamangu. Ina maana amekuwa akinisupport, akipata hela bwana ananipa, nenda rekodi nyimbo, nafanya hivi, unaona? Na hapo nikukatisha kidogo. Tofauti na mama, labda ushawahi kukutana na washikaji wote yule ambaye labda akasema kwamba mimi Gidi nataka kukushika mkono, nataka kukupa support wewe ili uweze kutoka kimuziki? Yupo yote? Sio yupo, wapo, lakini sema mimi mwenyewe ndio nilikuwa nakataa. Kwa sababu nilikuwa nakataa kwa sababu gani? Uweze kumwamini binadamu. Uweze kumwamini binadamu kwa sababu unayemwona machoni ndiye kumbe sie. Unaona? Utamwona mtu tajiri, tajiri, mtu akitaka wewe rafiki yako, inafaa ujue ule rafiki anataka kivipi. Unaona? Ule rafiki anataka kivipi kwako. Ndio awe rafiki yako. Ina maana mimi mtu kunisaidia, mamangu ni uwezo tosha kwangu. Ina maana kama aliweza kunizaa na kunilea mpaka sasa hivi bado ananisupport kimuziki, na mimi bado nitatoboa bwana. Wanangu, nafikiri mmeweza kumsikiza Gidi, mmeweza kumsikiza Black Shine hapa. Lakini zaidi ya yote hapa tunakuta somo au funzo la kitu kimoja, kwamba usimdharau mama. Usimdharau mama. Mpende sana mama, mheshimu sana mama. Na tofauti na kumheshimu mama, siwezi kuegemea kwa upande wa mama tu. Mzazi ni mzazi. Kwa hiyo heshimu wazazi wote. Ujue kwamba wazazi ni wa maana sana kwenye maisha yako. Unaona? Ndio ujumbe na ambao mimi naweza nikawapa vijana wenzangu. Alafu kitu cha pili, usimngoje mtu akusaidie wewe. Jisaidie kwanza ili aone unachokifanya ndo akusaidie wewe. Alafu kitu cha pili, kama unajua kwamba utanisaidia leo mimi, uje uniseme kesho, basi bora usinisaidie. Umeona? Kwa sababu kutokana na maongezi ambayo tunayapata hapa kutoka kwa Gidi, kutoka kwa Black Shine, umefuatilia interview nzima, kwa wale wote ambao mjaribu kufuatilia interview nzima mpaka tumefikia hapa. Kuna kitu na ambacho tumekiga ambacho ni common, kwamba ukinisaidia ujue kwamba utanisema kesho, basi bora usinisaidie. Unaona? Bali tunasaidia tu, ile wanasema tenda wema nenda zako, ngoja fadhila kwa Mungu. Safi. Lakini binadamu wengi wana akikusaidia lazima atasema. Binadamu wengi akikusaidia lazima atajigamba, kwa sababu ni lazima watataka jue kwamba huyu jamaa kupitia mikono yangu kafanyaje, kafika sehemu fulani. Unaona? Lakini hawa mimi ni wanangu wa kitaa. Unaona? Labda tuseme kwamba hatuja grow pamoja, lakini kutokana na mazingira, unaona, ambao wanaelezea wao na mazingira ambao tumekutana sisi, utakuta kwamba kabisa yako very familia. Na unaona, na kuanzia leo, kuanzia sasa hivi ni familia yangu, nitakuwa napiga nayo kazi ndani ya Mac Media Kenya TV. Kazi yote ambayo utakuwa unaiona na drop, hutakoza hizi sura. Kumaanisha kwamba umoja ni nguvu, lakini utengano ni nini? Ni udhaifu. Na hapo sasa ndipo ambapo safari yetu itakapoishia ya interview ya muziki. Lakini kabla tuweze kutoka ndani ya mitambo, wanangu, naomba producer wetu ambaye yupo nyuma ya mitambo aweze kutuguzishia kidogo. Gidi, upo tayari? Niko tayari. Oya, Black Shine, upo tayari mwanangu? Nipo tayari. Sasa acha atuguzishie kidogo, jamaa atuchania kidogo, angarau ni uweze kujipisha kidogo, nipige tama la maji, tusikize bato inakuaje. Oya, tuguzishie. Abina Black Shine boy, sina chuki na mtu. Okay. Keni kimya biti imenipa kazi, nipatila masela limagizo na binasi, mbona freshi? Yani kata kama mna kiuno kigumu, mikato ndo inafanya geto linamwaga sumu, eti kata
na kesha kumwaga bata kichwana, kili ni nzito, bora nijitwishe geta nizo tatu kiunoni mpaka napata wazimu, nafanya nikate stima kabla sijikata sima, sina tema kupanga kinitazama sistuki kisuka nizo shanga, mimi ndo Tyson Mamluki, nimedata na ilo cover, unachanganya unavyokata, unaulizi wa bibi atizo umebeba lana, kifuani chuchu baridi so shepu na sula, mimi niweza na mikato na kosa hamu ya kula, ama kweli Mungu funda alikupa mpaka mitego, so chula na kifua alikupa kwa na malengo, tokisema unajiuza kwako mimi na mwago pendo, japo sina gari tutoke tufike mbali, tucheze ndani ya bahari wa samaki mikambali, tulimwage zari tukiwa ndani ya maji, michezo fulani ya kale, kata Prince Kibogoyo, kata turoteti kata, oh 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 oh. Kata Prince Kibogoyo, kata turoteti kata, oh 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 oh. Kwanza nilipandisha bendera kati kwenye shamba la masera, ili nikupate uondo wimbo wa heshima. Mimi nimetoka mbali nikaja kwa sayari ya mapenzi, umenipokea mwana mwari, unanipa penzi la kichenzi, ama kweli penzi ni midhari, nipe vumilivu nchambue mizani, choni nikikosa ya sukari, basi bundo nyota jangu ya asubuhi, usikate tamaa nyuma mbele kata kamba, sije kukupanda wambea, last kata baby, kata Prince Kibogoyo. 213 umenibamba na mikato, umenijaza kwenye pipa Kibogoyo, kata mpaka shipa, yani kunchomwa gizano na bonge la surprise, alafu unanipa chumbani mama kata, na mguu wa bia au nyopombe bila tatizo, navutwa na sia, yani mata ndo najuta, leo natongoza mamba kwenye mto na inavuka, oh yeah dada mwenye malingo, kivimbo na pasuka wasafari ndo umekata nimestuka so nywele na kisogo, kisigino na ngozi, menyonya mpaka bongo, umepiga bonge la pose Kibogoyo, unopele kiunoni, karibu kwangu kukune, tambaka machoni, mikato huku na kule, na dunda kitenest, menipa bonge la shule, na toto malutu sikuizu upendo ni bule, yani tanta lilo na dakika za mpila, na kiulizo umevimba mena kulambisha mila, na kiulizo umevimba mena. Oya wanangu, inaitwa Dude la Kibogoyo, nasikia wanangu wametisha sana. Right, nimekuwa na Gidi wa Safari, na nimekuwa na Black Shine ndani ya mjengo mwanangu. Au Gidi, mwanangu shua tumefanya kweli, na ngoja natumai kwamba wanangu wataweza kusupport pale, na umekuwa ndani ya Mac Media Kenya TV, kipindi Nurturing Talents, yani mkuzi wa vipaji. Alright, na mwanangu, kama mna wasanii wengine zidi kutuletea ndani ya mjengo, interview ni kama hivi na vigongo vingine vingi, mzidi kutusogezea na sisi tuzidi kucheza, usio? Yes, asanteni sana wanangu kwa sababu mmeweza kuwa pamoja nasi kwenye interview nzima mpaka tumeweza kufikia mida hii ya sasa. Kuna ngoma nyingine hizo zinakuja kutoka kwa Gidi pamoja na Black Shine hapa, na najua tutazidi kufanya mengi makuu, ila kwa sasa mwanangu, weza kusubscribe, like, share na comment kwenye channel yetu na video hii hapo chini. Usisahau kufanya hivyo, manake kuna mengi ambayo tunakuandalia na yatazidi kufanya nini, yatazidi kuja, lakini kwa sasa we say bye bye.